بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على المصطفى وعلى آله وأصحابه للوفى. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. أما بعد، watukufu watazamaji, tuwakaribisha tena katika kipindi chenu, kipindi cha kuwaeleza wanazoni wetu wa Afrika ya Mashariki. Ikiwa hii leo tumefika katika halaka ya 11 baada ya kupitiwa na halaka ya 10 ambapo tulimzungumzia Sheikh Hassan bin Ali Hassan bin Amir al-Shirazi, na tukasema katika halaka ya leo tutamzungumzia Asayid Mwenye Abdallah Kadhi. Naam, al-Habib العلامة القاضي السيد عبد الله بن أحمد الأهدل المعروف مني عبد الله كاذي. مني عبد الله كاذي الزاوة كسواني آمو كينيا. نا سيد عبد الله علي باتا ماليزي ميما كتوكا كو وزازواكي نا بيا كباتا كجفونزا باذي يا مامبو كتوكا كواهو. وزيواكي بيا والكوة نمسكو ممكوبوا ودوغوني مواكي كو كمهميزا كسوما إليم يديني نا كوبيتيا مسكو مهوو na ushawishi mkubwa kutoka kwao kulimpelekea kuendeleza masomo yake kwa wanachuoni wengine waliokuwepo Amu kwa wakati huo, na baadhi yao ni kama vile al-Habib al-Allama al-Sayyid Abubakar bin Abdurrahman al-Husaini al-Maruf mwenye Mansab, kuna na al-Allama Sheikh Abubakar bin Muhammad al-Maawi al-Maruf mwenye Kai, kuna na al-Allama Sheikh Faisal bin Ali al-Lami. Huyu ndiye shekhe wake mkubwa na ndiye aliyekuwa na mafungamano ya ndani zaidi na yeye. Sheikh Abdullah baada ya kumaliza kusoma alianza harakati za da'wa ndani ya Amu na maeneo yake, na akaweza kuhuisha misikiti mingi kupitia darasa zake tofauti alizokuwa nazo kisiwani Lamu, kama vile msikiti wa Rauda na mingineyo. Na hii ni kupitia kipaji alichokuwa nacho pamoja na elimu yake pana. Said Abdullah pia alikuwa ni mjuzi sana katika ualimu, tena mzuri katika kufundisha na kuelewesha. Na dalili ya uzuri wa ualimu wake yatokana na wanafunzi wake wengi alioweza kuwasomesha mwenyewe mpaka wakawa ni wanachuoni wakubwa, tena wenye kutegemewa sana katika ulimwengu wa kielimu na uchamungu. Na baadhi ya wanafunzi wake maarufu na waliobarizi zaidi ni kama vile al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi, al-Allama al-Sayyid Ahmed Badawi al-Maruf mwenye Badawi, al-Allama al-Sayyid Aidarus al-Maruf mwenye Darusi, al-Allama Sheikh Muhammad bin Ahmed al-Lami al-Bereki Sheikh Bereki al-Maruf Sheikh Bereki, kuna na al-Allama al-Sayyid Muhammad Adnan al-Ahdal. Huyu pia ni katika wanafunzi wake, na kando na kwamba huyu alikuwa ni mwanafunzi wake, pamoja na hayo alikuwa pia ni msiri wake na mkwe wake, yani sana ilo kwa kumuoa binti yake ambaye alikuwa akiitwa Asayida Ruqayya. Asayida Ruqayya, Said Abdullah kitarikh alijaliwa watoto wawili tu katika kizazi chake, na wote wawili walikuwa ni wanawake. Huyu tuliyemtaja yani Asayida Ruqayya, na wa pili ni Sayida Fatma. Said Abdullah pia aliwahi kuwa kadhi wa Amu katika zama za serikali ya Uingereza, na fursa hii aliipata baada ya mwalimu wake Sheikh Faisal bin Ali al-Lami kutakiwa na serikali hiyo ya Uingereza kuwa kadhi wa Amu, lakini ombi hilo akalikataa kata kata kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye hulka ya kutopenda utata wala ugomvi. Na kwa sababu hiyo ndiyo akapendekeza ombi hilo ama cheo hicho apewe mwanafunzi wake Asayid Abdullah. Said Abdullah akateuliwa na kutawazwa rasmi kuwa kadhi wa kisiwa cha Amu, na ndipo akapewa jina la Mwenye Abdullah Kadhi kama lakabu lake, yani nickname. Said Abdullah atakumbukwa kwa sifa zake nyingi na nzuri, ikiwa miongoni mwa sifa zake ni kwamba alikuwa ni mtu aliyependa kuswali sana, tena mwenye bidii ya hali ya juu, mcha Mungu aliyejulikana na wana wachache, kwani uchamungu wake ulikuwa ni majuhuli kwa wengi, kwa kuwa elimu yake ilikuwa pana mno kiasi cha kufunika uchamungu wake, na ndipo akajulikana ama akatamba zaidi kwa elimu wala sio kwa uchamungu. Said Abdullah bin Ahmed al-Ahdal al-Ma'ruf mwenye Abdullah Kadhi alifia alikufa tarehe 6 mfungo 6 yani Rabiul Awwal
mwaka wa 1344, 1348, kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 10 mwezi wa 9, yani Septemba, mwaka wa 1929, 1929, kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alifia Amu na kuzikwa huko huko Amu katika maziara ya Mkomani. Inshallah, kwa haya machache tuliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia. Na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Inshallah, mpaka hapa tutakoma, na kabla ya kukoma, kama kawaida yetu, tutoa wasia ya kuwa ikiwa kuna mahali labda tumekosea, tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wetu na udhaifu wetu, na tuko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia tutanguliza msamaha, kwani sio makusudio yetu. Na ikiwa mfano kila tulichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu tulomzungumza, pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, mpaka hapa tunakoma. Ikiwa hii ndio ilikuwa halaka yetu ya 11 tulomzungumza Asayid Abdallah almaarufu mwenye Abdallah Kadhi, na katika halaka inayofuata, halaka ya 12, tutamzungumza Sheikh Abu Bakar bin Abdallah Sheikh Abu Bakar bin Abdallah Bakathir. Inshallah, usikose kuwa nami katika kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa la afwa minkum.